nini mzee unakuja kubisha hapa hivi na kuambia buda rada ni gani na nakupigia simu nyingi kwani uliuzanga simu yangu mzee iliibiwa iliibiwa lini buda nakupigia simu nyingi lakini achana na hiyo hiyo si important bora nimekupata hapa ni nini unataka kusema mzee mimi bana niko na favor nataka unifanyie nini favor brokered man sasa nakufanyia favor aje mzee na unaona hata nimeibiwa simu mzee sasa si hiyo favor ina haja mambo na simu ni favor ni mambo na bro code so more than you explain here ile design huwa niko na dem fulani hiyo dem huwa kuna bro mwingine mtiaji sana au dem ako na bro mtiaji sana huyo bro sijona huyo bro sijona unaangalia tamoa na sasa mimi sasa na dem wako ako na bro sasa mimi tunaingililiana hapa sasa usitulie si nimekuambia huyo bro yake anakuanga mtiaji alafu najua leo huyo dem amenivutia na cheki amenivutia kaniambia leo anaweza kuwa free niende sasa vinyo nilikuwa nafaa niende unajua siwezi enda peke yangu najua nini kipato hapo ndani itakuwa ngori itakuwa noma sasa nilikuwa nataka unifanyie favor niende na wewe ukae kwa gate alafu mimi ningeuko huko ndani na huyo dem basi unajua mimi sinanga keja mzee alafu huyo dem amenifutia mzee ako free hiyo chance buda iwezi enda hivyo brother huyo mzee huyo bro unasema sasa huyo bro ndo anakuanga mtiaji lakini leo yuko na kuchapia. Sasa mimi nafaa nifanye aje? Yaani nikuenda kukaa kwa gate tu ni nini? Buda, nimekuambia wewe unikaa tu kwa gate. Unaniangalia kama huyo dem ana kama huyo boy hata anakuja huyo anakuanga mtiaji. Anaweza ni tunajua tu hao wazee watiaji wenyewe wanalinda ma sister zao. Sasa mzee sasa mimi hata sina simu. Hata akikuja sasa ile case of ile emergency ya kuja. Sasa mimi nitakwambililia aje mzee? Hatuwezi kosa mbinu brother. Hadi unaweza whistle. Unaona tu akikaribia tu pige. Nikumsaidie. Hivyo tu. Hiyo tu design. Alafu ukiwhistle mimi nikioko ndani nitakuwa nimemaliza shughuli sasa nitahepa unacheki. Na ndo sadi akikuja akipata hiyo dema kiwa solo ina mambo uta whistle tu. Na usisahau kuwhistle. Sasa unajua sasa zingine una kwangu unajisahau. Na sasa mzee unataka tuende tu hivyo aje sasa wewe hata wewe utakuja kunitoa hivyo kwa nyumba nilikuwa na shughuli zangu. Mzee niko na hata ma stress za simu mzee unaniambia tuende tu. Sasa hapo utanijenga kitu utanichota nini? Sio hivyo bro. Si unachapa tu bro code brother. Bro code nini? Bro code nini? Mzee unasikia sina simu. Sasa hii nafaa kwa nafanya mashughuli zinanijenga at least ndo naweza nikarudi niwe nini. Sasa pia hapo tu kunilindia bana tu niende nimalize shughuli na ule msupa pia. Brother ni toboke brother. Wewe toboka kitu. Si hata unaona hapo hivyo ni risk na nikipata hapo hivyo huo jamaa ad suspect. Buda wewe si ni bro bana ni mambo gani? Sasa ina mambo. Wewe niambie kitu kinachotokea basi. Sasa ina mambo nitakupea 50 basi. 50 nini? Nitakupea 50 basi. Kwenda na 70. Inachukua 60. Mimi 60 siwezi chukua. Sawa, chukua 70. Wewe 70. Chukua 70. Unakuanga mtiaji lakini ina mambo. Sawa, ina mambo, si ndio? Sasa huyo boys, acha nikuonyeshe picha yake hapa. Anakuanga hata amekutumia picha. Picha yake. Na nilimpigia picha. Picha yake hii hapa. Umeona? Picha yake hii hapa. So ndio picha yake. Ukimuona tu anaingia kwa gate, hadi anyone mwenye anaingia tu kwa gate ujue ni yeye. Sawa. Sasa sifanye aje? Siwaje nifunge ni hapa hivi, sasa si nikupate hapo hivyo mbele nakuja. Nikupate tu hapo hivyo mzee. Cheki buda. Hii hata hii unakuwa. Waona? Unaona sasa? Hapa ndo utamedi. Hapa ndo utame? Hapa ndo nitamedi. Hapa ndo utamedi. Na buda unajiona kulipa, si ndio? Si umenipa mzee hata si ndio maana nimekuja hata. Cheki wale usikue fala. Sasa wewe fanya hivi ukimuona tu ile tema anaingia, wewe piga whistle yako fiti. Wewe piga whistle. Juu unajua buda mimi sitaki kuda kwa huko ndani. Si ni binja tu unataka nikimwona. Binja tu. Basi. Sawa. Bora tu unanilipa mimi uni nini na ni zangu. Buda acha mimi nifike, sawa? Fiti.
babe. Niko fiti sana, hebu njoo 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 njoo. Njoo. Chawa viatu. Unaona viatu? Ndio hizi nimevaa. Umevaa? Cheki nikuulize. Uko sure uko fiti, hebu nipea hapo. Uko fiti? Niko fiti. Usikia mimi nimekumiss manze. Ukoshua ameenda mbali. Ameenda mbali hata hizi tupata saizi. Walai. Ukoshua ameenda mbali ama ameenda tu hapa dukani. Ameenda mbali, hawezi. Nakwambia hawezi. Hawezi kuja saa. Sasa leo shughuli tunaichapa vibaya sana. 3 to 4 hours. Ndio. It's all risky. Who is this guy? Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Hello. Shida yako ni nini wewe? Mimi mimi ara mimi sina shida. Wewe kwanza ni nani? Unaona hii nimeshika, unaona kama ni kalamu, ebuka mbali na mimi. Wewe ni nani? Shanzu mtoto mdogo mtiga. Wewe kichwa chako ni mzuri kijana? Mimi niko sawa. Mimi. Unataka kuenda wapi? Kama kimeumana. Wewe ni mwizi, si ndio? Mimi sio mwizi. Unafanya nini huku? Kwa nimekuja maji tu niende mimi. Maji ya nini? Maji ya kunywa. Sasa ulikuwa unataka maji hapa? Sijaona mtu akipita ndio nilikuwa nataka. Si tuende basi nikupatie maji. Kinga yako ni mzuri. Tuende hivi. Ni maji ulikuwa unataka? Maji iko side hii. Ni sauti za nini hizo unatoa toa? Tuende unipe maji. Tuende nikupatie maji. Ule ule, bebe ule nani? Wapi? Ule nani? Yo, ni bro. Bro. Hauli suli niambia kombani ule. Sasa nitadu. Mtu akiomba maji mtu asimamangi kuongea tuna. Wewe sisi ni nini? I'm a faint.